leo pengine wewe binafsi kwa hapa Goma. Kwa nini umekuja kumpigia kampeni Rais Felix Tshisekedi na kwa nini unataka achaguliwe Goma? Kusema kweli wakati 2018 sikukua kwa ngambo ya Felix Tshisekedi, lakini wakati 2021 aliweza kutualika tukuje tumsaidie kufanya kazi, na hiyo ndio nilikuwa appointed kama minister wa vyuo vikuu na universities. Nimefanya kazi na yeye na nimeona kama ni president mzuri sana. President mzuri, kitu ya kwanza mimi kama waziri nimeweza kufanya naye kazi, na nimeona ana upendo sana wa nchi yake, sababu mipango yote ambayo niliweza kuwa nayo ambayo ilikuwa katika njia ya kuweza kuboresha maisha katika sekta yangu aliweza kunisupport. Tumejenga university kwa pesa nyingi sana, tumeweza kuboresha maisha ya walimu, tumeweza kuwaongezea mishahara, tumeweza kufanya kazi zingine zote tukiwa na support kubwa ya rais. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, mimi kama mkaaji wa eneo ya mashariki, inakuwa mara ya kwanza tukue na rais ambaye anakuwa na msimamo, anajenga jeshi. Sasa jeshi yetu ya Kongo inajengwa, ananunua vifaa vya kisasa vya jeshi kuhakikisha kama jeshi yetu inakuwa kwenye ikuwe tayari kwa kuweza kupigana na adui yoyote. Hiyo ni kazi ya kwanza amefanya. Kazi ya pili anafanya ni ya kuweza kusema sasa mchezo wa Rwanda unaisha, sababu Rwanda ilikuwa na mchezo kila mara ya kuweza kukuja kufanya mambo hapa Kongo kusudi waweze kupata advantage kwa hiyo ma negotiation ambayo wanaomba kila mara. Ni kusema kila mara wanafanya, mnawapa kitu, wanafanya, mnawapa kitu. Sasa amewaambia kama mchezo hiyo inafanya nini? Inakwisha. Kama ni vita, ni vita, tupigane, lakini hatuwezi kubali tena Kongo, inji kubwa, kila mara iende kulipa deni ambayo si yake. Sababu mauaji ya kimbari ya Rwanda, hakuna mkongomani hata mmoja aliweza kuifanya. Kongo haiwezi kulipa deni ambayo si yake. Raia wa mashariki wanazani kama kazi ambayo Tshisekedi anafanya kwa ajili ya usalama wanaiona vizuri. Wanajua kama jeshi lao lilikuwa na matatizo, na wanapenda waweze kumupa Rais Tshisekedi muhula mwingine kusudi aendelee na hiyo kazi ambayo iko anafanya. Rais amekubali kama nguvu hizi zote za Kongo ziweze kutumika kwa kuweza kuleta usalama, na sisi tunakubali hiyo. Na ndiyo maana tulisema lazima tuweze kumpatia support, sababu kazi imeanza, tumupe tena muhula mwingine wa miaka 5 kusudi tuhakikishe kama kazi hii inaendelea. Na ya mwisho, ameweza kufanya mambo mengi. Kitu ya kwanza amefanya, masomo amefanya bure. Katiba yetu ya Kongo kwa njia 2006 ilikuwa inasema masomo ya primary ni ya bure. Lakini tulikuwa bado hatujawahi ona mtu anaanza kusema tunafanya kazi kusudi masomo iwe bure. Wazazi ambao nimewaona katika maeneo nimeweza kuzunguruka wanasema niweze kumwambia asante, sababu saa hii watoto wote hata wale ambao wanatoa kwenye familia maskini sasa wanasoma bure. Na hiyo ni kitu ya muhimu sana. Sasa na ameweza sasa kuanza program kubwa ya watu kwenda kwa hospitali bure, kuzaa bure, kufanya kusudi serikali iweze kulipa hizo madawa ambazo ameweza kuchukua kwa hospitali. Nadhani na hiyo nayo watu wanasema imekuwa vizuri. Lakini tumeanza hivyo program ya universities kujenga, tumeanza program zingine za kujenga vilalo, kujenga umeme mahali pengine, hata kama shida ni kubwa sababu Kongo ni nchi kubwa na imeweza kuingia kwa shimo kwa muda mrefu. Tunadhani tukumpatia tena muhula mwingine wa miaka 5 ataweza vile kuenda kwa fields ambazo bado alikuwa tayari hajaweza kufanya vizuri. Na nitawaomba muweze kunichagua, mchague Rais Tshisekedi kwa numero 20, mchague Muhindo Nzangi kwa numero 83. Hiyo mtakuwa tena mumeheshimisha mgini yetu ya Goma, na itaweza kunipatia tena nguvu kubwa ya kuweza kufanya kazi na mwana nilivyoifanya katika hii muhula. Unajua kama nilikuwa depute na kule kwa assembly nilifanya kazi mliona, nikakuwa minister, hata kama nijenga fasi yote ingine, lakini nilikuya vile vile Goma niweze kuonesha watu kama iko possible kuweza kujenga mgini ya Goma.